visit www.lamaratourism.com. Okay. Pastor! Mini commander. Commander Kisirani. Misika mababu yako. Ah. Nimepata misikoli zako 20. Ulikuwa unasemaje? Tutashinda uchaguzi wa 2022. Hiyo ni ndoto ya mchana mnaota, my friends. Hiyo haiwezekani. William anasema hiyo ni ndoto ya mchana unaota. Hakuna kitu kama hiyo. Commander, utafanyia watu wako nini ukishinda? Nitawapatia unga. Unatoa unga wapi na hata shamba hauna? Angalia mahindi zangu nimevuna. Look, hizo mahindi ni zangu. Si watashiba walai, commander. Watashiba na watanyamba nyamba. Komanda, naona hii kitu wewe ushaenda nayo. Mimi si bahatishi. Wananchi sio wajinga tena. Shut up. Funga mdomo yako. Salale. Tutafute hii kitu pole pole. Continue. Hata mimi niwaambie manifesto yangu. Niambie kunisikie. Itawajengea ngazi ya kwenda mbinguni. Kichwa yako inafanya kazi kweli? Yaani wili wewe unaona ni kama kichwa yangu haiko sawa? Eh. Mogbe moku modaro. Hey! Alafu ili safari yako ya 2022 iko aje? Na mimi nimejipanga, hata ingawaje mnaona wanaume wanajaribu kunipangia, lakini mimi nimejipanga mbaya sana. Jua ulianza campaign mapema, si ukae tu nyumbani ungoje siku ya kupiga kura? Kwani mnafikiri nitapigiwa kura nikienda kukaa nyumbani kwangu bila kutafuta? Wewe unafaa tu ukae nyumbani urelax ungoje matokeo. Mtu anapigiwa kura kama amelala kwake. Basi anza kupanga timu yako ingie uwanjani sasa. Na hiyo ni advice mzuri. Nianze kupanga panga watu nione hapa ni namna hii, namna hii. Na hiyo kazi wewe unajua mimi naelewa. Hapo utanitafuta tuunde coalition. Eh. Na timu kwa Kenya pia utawachukua? Utajipanga. Na wili usisahau baba pia kwa kweres. Huyo jamaa kweli anaweza kutushinda kweli mkiona. Sasa amekuja na ubaya bro, usimwandarate. Hakutushinda juzi. Mimi bado nikiwa hustler saa hii atatushinda namna gani? Takataka hiyo na ujinga. Manyuke, umesikia baba hawezi shinda wili? Kuna wale ambao wanaota wakilala na wakiongea. Hata wakiongea ni kama kuota wanaota. Inakuhusu nini? Ay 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 ay. Iko shida gani? Pilipili uli ya kuwasha nini? Mimi si wazimu. I am the deputy president of Kenya and I am not a madman. Na mimi si mulevi. Na mimi si mjinga. I know what I'm saying. Wacha story mingi hapa bana. Sema kimeumana. Tutawakomesha Kenya hii. Unakuwaje deputy president na unakumbusha sisi kila saa, kila pahali, mimi ndio deputy president ya Kenya, msisahau. Nimekubali wewe ndio deputy president. Mbona unalia kwa serikali yako? Inakuhusu nini? Sisi wanasiasa ni kama shetani. Hapana. I'm sorry. Wako by the African Avengers wako hapa for you. You can invest your money with them, eh? Okay. To know more about them, by the way, click kwa hiyo link nimeweka kwa description na nyingine pia nimeweka hapo kwa comment section, eh? Utaona jinsi ya kuregister, rights zao and everything. Hata ukitaka kuuliza swali yoyote, kila kitu iko kwa hiyo link. Makofi. Hata unaweza qualify for loans depending on your investments na wao. Oh. Really? Yes. Kindly make sure that you visit, eh? Okay. Don't forget to like and subscribe if you haven't already. Thanks for watching and see you in the next one.